The word of God should be the same no matter who is preaching it, no matter who is interpreting it. Why? Because the Spirit of God is one and is the same. Praise God. Because, the word of God is the mind of God. The Bible says that who knows the mind of a person except the spirit of that person? Who knows the mind of God except God? And if the Spirit who knows the mind of God has given this interpretation, the same Spirit should give the same interpretation to any other person handling the same subject, the same word. Here, verse 25. With the merciful, you will show yourself merciful. With the blameless man, you will show yourself blameless. Kwa mtu mwenye fadhili, utakuwa mwenye fadhili. Kwa mkamilifu, utajionyesha kuwa mkamilifu. Utavuna unacho. Ukipanda wokovu, unavuna uzima wa milele. Ukipanda wokovu, unavuna wana wa kifalme. Ukipanda wokovu, unavuna maisha ya kifalme. Ukipanda wokovu, unavuna ulinzi wa mfalme. Ukipanda wokovu, Bwana asifiwe, unavuna yote mema hapa duniani. Mimi sina stress. Bwana asifiwe. Na sijakuwa na stress kutoka nizaliwe. Sijakuwa na stress kwa sababu nilimeokoka nikiwa miaka 15. Stress itakuwa imetoka wapi? Nikiwa Shimolotewa high school hapa. Nilipookoka straight, sikukaa. Nikajazwa na Roho Mtakatifu, nikaanza kuhubiri. Bwana asifiwe. Popote nilienda nilikuwa CU chairman. Form 5, Form 6, college yote nilikuwa chairman wa CU. Na popote nilikuwa chairman, mambo hayakubaki vile vile. Bwana asifiwe. Praise God. Na maisha yangu nilikuwa naijua kabla haijakuwa. Maisha yangu ya kibiashara nilijua nikiwa Shimolotewa 1986, nikiwa namaliza form 4. Nilijua nitakuja kufungua biashara, nilijua ile ofisi nitakuja kufungua na itakuwa wapi. Kila siku jua ni aina ya biashara. Ilikuja kufunuliwa baadaye. Wakati sasa niko karibu kufungua. Mungu kwanza alinipeleka mahali nikapata experience ya hiyo, nikaajiriwa. Ndio sasa nikajua kumbe hii ndio Mungu alikuwa ananiitia. Bwana asifiwe. 1986 nilikuja kufungua hiyo biashara 1996. Miaka 10 down the line. Praise God. Maisha yangu yanaongozwa na Mungu. My steps are ordered by the Lord. And I can never miss my steps. I will always get them right. And I've always got them right. Na hapo ndio sasa Mungu anataka muingie siku ya leo. Mungu anataka maisha yenu yaingie hapo. Hatua zenu ziamrishwe na Mungu. Msiwahi kosea hatua zenu vile mmekuwa mkikosea. Unafungua biashara unafunga kwa sababu haiendi. Kwa sababu gani? Haukuongozwa na Roho. Bwana asifiwe. For the last hizo miaka ile biashara nilifungua mpaka leo sijawahi badilisha. Kwa sababu gani? Niliongozwa na Roho. Na akanipa kipawa cha kuweza kuiendesha competitively against my competitors. Bwana asifiwe. Praise God. Biashara ambayo haiishi kila saa itakuwa. Ukiokoka hatua zako zinaamrishwa na Mungu. Na utakuwa na kujutia katika hii dunia. Kila saa utakuwa na ya kushukuru katika maisha yako. Bwana asifiwe. Hebu twende mbele kidogo. With the pure, you will show yourself pure. With the devious, you will show yourself shrewd. Kwake ajitakasaye, utajionyesha kuwa mtakatifu. Na kwa mpotovu,
utajionyesha kuwa mgaidi. Mungu atajionyesha kuwa mgaidi, sio mbotovu, kwa sababu hawezi tenda dhambi. Mgaidi ya kuadhibu. Bwana asifiwe. Praise God. Ndio Roho Mungu anasema wokovu ni bure, baraka ni kulingana na matendo yako, laana ni kulingana na matendo yako, hali sitofahamu ni kulingana na matendo yako. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee kidogo. For you will save the humble people, but you will bring down haughty looks. Maana wewe utaokoa watu wanaonewa, na macho ya karibu utayadhiri. Bwana asifiwe. Praise God. Macho ya kiburi utayaathiri. Praise God. Macho ya kiburi utayaathiri. Kiburi ndio mama wa dhambi. Mama mzazi wa dhambi ni kiburi. Dhambi zote duniani zilitokana na kiburi cha Shetani. Bwana asifiwe. Pale mbinguni wakati alijisikia anaweza kutoshana na Mungu, hiyo kiburi ndio ilizaa zile dhambi. Mnaona ile maisha, mnaona. Kwa hivyo wakati uko na kiburi, wewe hauna dhambi tu ya kawaida, uko na mama ya dhambi, mama ambayo inazaa zile zingine zote. Bwana asifiwe. Hakuna mtu wa kiburi anaweza kujizuia kufanya dhambi. Hapana. Hiyo kiburi ndio inaozaa hiyo dhambi. Kwa hivyo Mkristo, ile dhambi unafaa kupigana nayo katika dunia kuliko zile zingine zote, dhambi ya kiburi. Biblia inasema kiburi hufuatiliwa na anguko, na anguko inaletwa na dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mimi kama mtumishi wa Mungu, ile dhambi ambayo nimechukulia silaha kila saa lazima nipigane nayo ni dhambi ya kiburi. Kila saa lazima niombe Mungu aniondolee kiburi, anipe unyenyekevu. The humble you will show your way. The humble you will show your salvation. Hivyo ndio Biblia inasema. Kwa hivyo wewe kijana, wewe msichana, wewe mama, wewe mzee, kila saa ukiomba, ambia Mungu akuweke mbali na dhambi ya kiburi. Na ukiwezea dhambi ya kiburi, utakuwa umewezea dhambi zote. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa nini mtu huchukia mwenzake? Kwa sababu anajiona bora. Na kujiona bora ni nini? Ni kiburi. Bwana asifiwe. Kwa nini mtu huibia mtu mwenzake? Kwa sababu anaona yeye ndiye anastahili kuwa na hizo pesa. Na hiyo ni nini? Anajiona yeye ndiye anastahili, ni kiburi. Chochote ambacho mtu anatenda ambao ni dhambi, jina lake ni kiburi. Bwana asifiwe. Praise God. Hawaambii mwenzako sore na mkoseana, unangoja yeye aseme, kwa sababu wewe unaona yeye ndiye anafaa kukuambia sore kwanza. Ni kiburi. Bwana asifiwe. Na wazee tunakuanga na hiyo shida. Tuko na shida ya kuambia wamama I'm sorry. Kiburi. Bwana asifiwe. Ukiwa mnyenyekevu, unyenyekevu wa Kristo, hautaona ugumu. Utamwambia mke wangu I am sorry, nimekosea. Bwana asifiwe. Nisamee vile Mungu amekusamee. Bwana asifiwe. Praise God. Asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you my Lord and my God. Hebu tusimame. Tusimame. Asante Yesu. Kuna mengi ambayo Roho wa Mungu angetaka mjue, lakini amewapatia neno la msingi. Hiyo ndio ilikuwa inatajika katika hii kanisa. Bwana asifiwe. Kutoka leo utaona mabadiliko ambao hamjawahi yawaza, ambao bishop hujawahi yawaza, itafanyika katika hii huduma ya Full Gospel Church Kisauni. Bwana asifiwe. Praise God. Mimi sikuitiwa CCM. Hii tu ni barracks. Pale natoka kwenda kuoperate. Mimi nilitiwa mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Praise God.
na mwili wa Kristo wote na utakia mema, na niko tayari kutumika pale Mungu ananituma, si kanisani langu peke yake. Bwana asifiwe. Praise God. Nimekuwa nikipreach katika pastors fellowship, so many in Mombasa wananiita pastors fellowships interdenominational, na mambo imetendeka, mambo imeinua makanisa na huduma hizo ambao mapastors wametoka na mabishops. Praise God. Oh, asante Yesu. Oh, procedure. Oh, watu ni hiyo, hakuna ingine. The principle of God cannot be compromised. Pangilio wa Mungu hauwezi kuwa compromise, hauwezi kukubaliana. Wokovu lazima tufuate procedure. Haijalishi umeamini kiasi gani kuwa umeokoka, haijalishi umeamini kiasi gani kuwa umezaliwa. Mtoto bila kutungwa mimba hawezi kuzaliwa. Mtoto hawezi kuzaliwa isipokuwa akamilishe siku zake. Bwana asifiwe. Wanaozaliwa kabla hiyo wanasemekana ni premature, na lazima wakizaliwa either watolewe kupitia cesarean. Bwana asifiwe. Kwa sababu mama hawezi kuumwa. Bwana asifiwe. Na mpaka watafutiwe njia ya kuhifadhiwa katika hali inayofanana na hiyo ya tumboni mwa mama, hata kama si kamilifu, mpaka wafikie miezi 9. Ndio sasa ikae sasa amekuwa mtu ambaye anaweza kuishi duniani. Bwana asifiwe. Praise God. Oh my God. Oh my Lord. Oh my Father. Oh my God. Nataka kufanya kile Mungu ananiongoza nifanye. Yule anataka kujua awe akijua tarehe yake ya kuzaliwa mara ya pili, chukua hatua, njoo hapa. Yule ambaye ajui tarehe ya kuzaliwa, chukua hatua, njoo hapa. Yule anataka kujua tarehe yake ya kuzaliwa na kudhibitisha, hawe hata shetani akimkona kivipi, anamwambia mimi najua ni mwana wa Mungu kwa sababu siku fulani nilikiri Yesu kama mwokozi wa maisha yangu na nikaamini na nikaokoka. Chukua hatua, njoo hapa. Hii si mimi nawaambia, na hii sifanyi kwa sababu nionekane nimefanya kitu. Nawaambia kile Roho wa Mungu anataka, na kama tunaweza kugairi Roho wa Mungu tugairi. Kama tunataka yale mabadiliko Mungu anataka yafanyike katika hii huduma na katika maisha yenu, kama unajua ujui date yako ya kuzaliwa, njoo hapa. Nataka mtuongoze kwa nyimbo ya ibada, worship song. Roho wa Mungu hataki mtu yoyote, na kama itabidi nikuja nikushike mkono, nitanyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, nitakushika tu kuja na wewe hapa. Tafadhali usipitwe na hii. Hii ni majira yako ya kutembelewa, na sikulazimishe na kusaidia kufanya uamuzi. Asiokotwi nje ya boma baraka. Bwana asifiwe. Asikuji rahisi, zinang'ang'aniwa, zinaokotwa mbali na mioyo ambayo iko tayari kutumia imani na kuamini sauti ya Bwana ikiongea. Asante Yesu. Asante Mungu wangu. Thank you Jesus. Damu ya Yesu. Wakiendelea kuimba, tafadhali usiwe mfano. Usiwe mfano wa kugairi wito wa Roho Mtakatifu hapa siku ya leo. Usiwe watu wakaanza kusema na yule aliitwa na kwenda. Usafisha kabisa. Damu ya Yesu. Usafisha kabisa. Asante Yesu. Damu ya Yesu. Usafisha kabisa. Damu ya Yesu. Usafisha kabisa.
kabisa. O damu ya Yesu utakasa kabisa. Damu ya Yesu usafisha kabisa. O damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Roho wa Mungu anataka ufanye uamuzi wako mwenyewe, si kwa sababu umeitwa hapa, si kwa sababu umetishika. Kama umetishika ndio ukakuja, Mungu ndio ameweka huo uoga ndio akusaidie kutii wito wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni wewe sasa uelewe vile Mungu anafanya kazi, na ujiangalie katika moyo wako na ujiambie, siku ya leo nataka kuhakikisha ya kwamba mimi ni mwana kamilifu wa nyumba ya mfalme Mungu. Ndio kuanzia leo Mungu aweze kukuonekania. Leo ndio majira yako ya kuonekaniwa. Angalia usipitwe na majira yako ya kuonekaniwa. Vile Yerusalemu hawakujua majira yao ya kuonekaniwa, ndio wakazungukwa na maadui, wengi wakaangamizwa. Yesu akasema wangelijua majira yao ya kuonekaniwa, hiyo yote haingetendeka. Na wewe saa hii Mungu afungue akili yako uelewe kuwa licha ya vile umekuwa ukijidhani, licha ya vile umekuwa ukijichukulia, leo Mungu ameona ndio majira yake ya kukuonekania. Na useti moyo wako sasa, anza kuomba kabla hata sijaanza kukuombea. Mwambie Mungu nionekanie. Mwambie Mungu nionekanie. Mwambie Mungu nikabidhi wokovu wa kikamilifu. Nikabidhi Baba ujasiri wa kuamini ya kwamba kuwa nimeokoka ukweli. Kwa sababu kuanzia leo nitakuwa ninajua siku yangu ya kuzaliwa mara ya pili. Mwambie Mungu yuko hapa. Mungu akanitanguliza hapa kwa sababu alitaka kutenda kitu ambacho ni cha ajabu, kitu ambacho si za kawaida. Na Mungu atendei jengo, Mungu anatendea watu. Watu wakitendewa ndio ubadilishe jengo, ndio ubadilishe hali ya kanisa, kadri maisha yao inapochukua mikondo mipya. Hiyo ndio Mungu amekusudia maisha yenu, ambayo umechukua hatua kuja kusimama hapa, mchukue mkondo mpya. Kuanzia leo mtakuwa watu wengine, si wale ambao mmekuwa. Kama wakati mimi niliwekwa wakfu kama bishop, nilibadilika kuwa mtu mwingine. Wakati Daudi aliwekwa mafuta, alibadilika kuwa mtu mwingine. Licha ya kuwa alikuwa anamcha Mungu, licha ya kuwa alikuwa anampenda Mungu, lakini Biblia ilisema mafuta ilibadilisha Daudi akawa mtu mwingine, ilibadilisha Sauli akawa mtu mwingine. Na sasa mafuta Mungu anaachilia juu ya nafsi ambao ziko hapa, zibadilike, ndio zibadilike kuwa watu wengine, zibadilike kuwa na maisha ambayo si ya kawaida, ile ambayo zimeishi kuanzia leo mpaka mwisho wa dahari. Mungu amekuja kuweka hii muhuri ya mabadiliko ya kudumu katika maisha yenu, katika maisha yenu. Mimi ni kama chombo tu, natumika, nimekubali tu kutumika kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Asante Baba, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Mungu wangu, asante kwa kubadilisha huyu, kwa kumfanya kiumbe kingine, kwa kumfanya kiumbe kingine. Asante Baba, asante Yesu, asante Baba, asante Baba, asante Mungu wangu. Thank you Jesus, thank you my Lord, thank you my Father. Asante kwa kupanda upya wa maisha katika hizi nafsi, upya wa maisha ambao hawajawahi hata kufikiria, hajawahi dhani katika akili zao, katika mawazo yao. Asante Baba, asante Mungu wangu. Nainua jina lako,
nalitukuza jina lako, nalisifu jina lako, nalimidi jina lako, kwa sababu Baba unaendelea kufanya kazi yako, unaendelea kufanya kazi yako, unaendelea kufanya kazi yako, unaendelea Baba. Operation ya Roho Mtakatifu, operation ya Roho Mtakatifu, operation ya upako wa Roho Mtakatifu, operation ya upako wa Roho Mtakatifu. Wewe endelea kufanya kazi, na achilia operation ya nguvu na upako wa Roho Mtakatifu. Fanya kazi ndani ya mioyo ya waumini ambao wako hapa. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Mungu wangu, asante Yesu, asante Baba, asante Baba, asante Yesu, asante Baba, asante Yesu, asante Mungu wangu, asante Yesu, asante Baba, asante, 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 asante Baba. Angalia usipitwe, angalia usipitwe ndugu yangu, angalia usipitwe dada yangu, angalia usipitwe. Siku ni leo, hakuna wengine, hakuna wengine kama leo. Nawahakikishia mimi sikujituma, nimetumwa. Angalia usipitwe. Asante. Wacha pasta waongoze katika sala ya toba, sala ya toba. Asante Baba, asante Yesu, asante Mungu wangu, asante Baba, asante. Endelea kumwaga roho wako Baba, endelea kumwaga roho wako Baba. Endelea kuanyunyishia roho wako, upako wako Baba, upako wako Mungu wangu, upako wako endelea kunyunyishia, endelea kunyunyishia Baba, endelea kunyunyishia, endelea kunyunyishia, endelea kunyunyishia Baba, endelea kuleta mabadiliko ulikusudia. Sema Yesu, leo nimeamua na moyo wangu kukupokea uwe mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo naziacha njia zote za dunia, njia zote za uovu, naifuata njia yako wewe. Niongoze kuanzia leo, nimekata kauli kukufuata uwe mwokozi wa maisha yangu. Nibadilishe, nifanye kiumbe kipya na kufuata. Kuanzia leo na kupokea, kuanzia leo na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Father, have your way in them. Holy Spirit, take over. Yes, Jesus. Take over their lives today. Yes, Lord. In the mighty name of Jesus. Yes, Jesus. We thank you, Lord, and we bless you. We exalt you, Jehovah, Lord. Yes, Lord. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naendelea kujongelea kiti chako cha enzi. Baba, ulinituma hapa kwa kusudi. Nimefanya niwezavyo Baba, nitimize kusudi ambao ulinituma hapa. Licha ya kuwa mimi ni mwanadamu na nina udhaifu pia Mungu wangu. Baba, nimebakisha. Naomba Roho Mtakatifu abaki na hawa ambao wako hapa, akabaki na nafsi ambao ziko hapa, abaki na hii kanisa Baba, abaki hata Baba na bishop akiendelea kukamilisha kile ambacho Baba kwa jinsi ya ubinadamu singeweza kukamilisha, kwa jinsi Baba ya kutokuwa mkamilifu kama wewe singeweza kukamilisha. Asante Mungu wangu, asante Yesu. Naachilia upako wa Roho Mtakatifu juu ya kila nafsi ambayo iko hapa. Naachilia nguvu na uwezo za Roho Mtakatifu juu ya kila nafsi ziko hapa Bwana. Iweze kumpatia nguvu za kuwa wana wako Mungu wangu. Iweze kuwapatia Baba kuwezea maisha ya utaua. Naachilia upako, naachilia Roho Mtakatifu, naachilia Baba ubatizo wa Roho Mtakatifu juu ya nafsi ambao ziko hapa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, usiwaache Baba, wafuatilie Baba mpaka wajaze na ubatizo wa Roho Mtakatifu kuanzia sasa mpaka mwisho wa dahari. Asante Baba, neema Baba ambao umeachilia juu ya maisha yangu, naachilia katika kila mmoja ambao Baba umenileta hapa nayo Baba, naachilia katika kila mmoja, naachilia katika kila mmoja, naachilia Baba, naachilia Baba, naachilia Baba
naachilia Baba, naachilia Baba. Umenipa bure, umenipa bure, napeana bure, napeana bure, napeana bure, napeana bure katika jina la Yesu. Naachilia neema na upako wa Roho Mtakatifu wa kuwawezesha kuishi maisha ambayo yanakupendeza, ndio Baba waweze kuonekaniwa na wewe kuanzia leo mpaka mwisho wa dahari katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia hiyo neema, naachilia hiyo neema, naachilia hiyo neema, naachilia hiyo neema katika jina la Yesu. Naachilia hiyo neema, naachilia hiyo neema, naachilia hiyo neema katika jina la Yesu. Oh, asante Yesu, asante Mungu wangu, asante Baba. Oh, asante Yesu. Thank you Jesus. Oh my Father, I release that grace. I release that grace. Waache kuweka maji kwa pakacha. Kuanzia leo waone Baba faida ya wokovu katika maisha yao. Asante Baba, asante Mungu wangu, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Oh, I release this grace. I release this grace. Oh, in the lives of your people. I release it, my Father. I release, Lord. I release it. I release it. I release it. I release this grace. I release this grace. Let our life never remain the same. Let our life never remain the same. Let our life never remain the same. In the name of Jesus. Thank you, Lord. I exalt you, Lord. I praise you. I magnify your holy name because you have done it, Lord. You have accomplished that for which, Lord, you sent me in this place. Oh, asante Yesu. Tupigie Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Oh, asante. Sema asante Yesu kwa kinywa chako. Sema asante Yesu kwa kinywa chako. Hakuna dhambi nyingine unaweza patia Mungu. Mungu hana haja na fedha. Mungu hana haja na chengine chochote. Ana haja na shukrani zako. Sema asante kwa kinywa chako. Piga makofi ukisema asante kwa kinywa chako. Asante Yesu. Asante Mungu wangu. Asante kwa sababu umeyakamilisha yale ulipanga kutenda siku ya leo. Maisha ya awa Baba na amrisha, ninatangaza haitakuwa vile imekuwa. Maisha ya hii ushirika natangaza haitakuwa vile ilikuwa. Natangaza hii kanisa itajaa. Bwana asifiwe. Na baraka Baba zitainua hii kanisa na ipande pale mtumishi wako amekuwa akiota, inafaa kupandwa katika jina la Yesu. Asante Baba. Asante Mungu wangu. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba nikiamini. Mungu awabariki. Unaweza kuketi. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you Jesus. Asante Baba. Urabaka santa rabaka sunta. Asante Baba. Asante Mungu wangu kwa kupenda hizi nafsi kiasi hili ambao umewapenda, kwa kupenda mtumishi wako Bishop kiasi hili ambao umempenda. Asante Yesu. Asante Baba kwa kumnituma Baba na kunitumia kama chombo cha kuweza kukamilisha mapenzi yako katika hii huduma Baba ya Full Gospel Church, ambao Baba itasikika huko juu, headquarter ya Full Gospel. Viongozi wakubwa watasikia ile moto unawaka hapa na wataitambua. Asante Baba. Asante Mungu wangu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Ukitaka kujazwa na Roho Mtakatifu, ukitaka kujitayarisha moyo huo, unaweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuwa msomi wa Biblia kila siku. Kila siku utakuwa unaandaa moyo wako kujazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo inavutia ujazo wa Roho Mtakatifu, ndio upate nguvu ambazo haziwezi kupingwa na ila yoyote ya shetani. Kuwa msomi wa Biblia. Bwana asifiwe. Wahakikishe vile unapanganga programu ya chakula kila siku, breakfast, lunch na supper, panga programu ya kusoma neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kile mnapata hapa, Bwana asifiwe, ni kiasi kidogo ya kile ambacho mnafaa kupata. Ukitaka kukamilisha kile ambacho unahitaji katika maisha yako kama neno la Mungu,
basi ukue msomaji wa kila siku wa neno la Mungu. Vijana, mkue wasomaji wa neno la Mungu. Niliokoka nikiwa miaka 15 na nimebarikiwa kwa sababu ya kuzingatia mapenzi ya Mungu katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Praise God. Oh, asante Yesu. Asante Mungu wangu. Thank you Jesus. Oh my God, oh my Lord, oh my Father, there is something the Spirit wanted me to state. Oh my Father, oh my God. Thank you Jesus. Rabaka Santa, Rabaka Shukuribaka Santa. Oh my God, oh my Lord. Tuishi kutazama yale ambayo yataanza kufanyika hapa kuanzia leo. Una kanisa mpya ambayo imefanywa upya, si mimi. Roho wa Mungu ndio amenitumia waweze kutembelewa. Bwana asifiwe. Praise God. Naamini haya maneno kama unataka ikuwe kweli katika maisha yako. Jua Benson, sasa wacha mambo ya ubishop hapa. Benson hakujelete hapa, ameletwe na Roho Mtakatifu. Praise God. Ubishop ni title. Kile kinajalisha ni kile kiko hapa. Praise God. Mungu awabariki.